anajiita Jini Makata, Mtanzania aliyeshiriki Olympic mara tatu, aliyeshiriki mashindano ya dunia mara nne, akishiriki michuano ya Jumuiya ya Madola mara kumi, akabadili mwelekeo kuingia katika ngumi za kulipwa. Selemani Jini Makata Kidunda akiletwa na paredi. Selemani Kidunda moja kwa moja akiwa na msaidizi mmoja tu, Willem. Alright, so Selemani Kidunda. Ni matalumbeta ayo, nakupa burudani tu ambayo jeshi la wananchi wamefanya katika kumleta bondia wao. Baraka zote kutoka kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama hapa nchini Tanzania. Selemani Kidunda analetwa kwa heshima zote. Kigwaride kabisa, Jini Makata, Selemani Kidunda. Naam, kwa upande wa msaidizi kocha wa Selemani Kidunda, what is happening in that fight tomorrow? So moja kwa moja taratibu ili tuweze kusikilizana. Naam. Sawa.